Thank you. Yes, mambo. Pikipiki imewekwa kwa nyumba kidogo hapa. Hiyo chain yangu imeleta shida. Lakini ninajaza dola alafu niende hapa. Nilikwambia weka na uweke maua yake nje tu. Unaona hivi? Ya moo hiyo. Haya. White. Nyeupe. Haina noma. Na nyekundu kwa mkia mkia. Unaonaga hata inalalaga kwa hizi miti. Haya. Sawa. Hayo kijiti mrefu sana ba.